travel. Mmu Diaries Maze, we are back again Maze. Hii litangwa mwaks Maze. Na hii episode tunataka tuangalie mashitani za dakika ya mwisho. Yani vile wase ushikuwa na mwaks hii mta. Alafu Maze unaanza kujitetea Maze hata una words. Unaanza kusema sijui ni za Brayo, sijui ni za nani. So hii episode Maze, focus hii story tujue the inner thing. Au sio? Au sio wazito? Yeah. Yaman, so pa hii episode ni ya mambo story za mwaks. Wale tuona vile wei na go down, au sio? Can you bring me that? Can you give me that paper? Why are you stealing in exams? Bring that paper. Let me not call for your security right now. Bring that paper. Haikuwa yako na ni wewe unatumia? Stand up. Hayo ilikuwa ya Brayo. Get out of here. Get out of my examination room. Patani huko kwa dean of education. Hapana. Hapana. Nabaki nayo. Ni nini mnasumbuana? What's wrong? Mwamba bayo. Come and remove this young lady. I'm sorry. Car, what's the matter?
Everybody's 15 minutes in a different time zone. And since I have it at the moment.